But I think next election he will not be the president. He will be if he wants, only if he don't want. But if he wants, he will be. Yeah. Hey, you joke with that man. I think he will retire from there. He's a sad one. The one who has taken my lobby in 3 minutes. That small boy? Yes. The drunken man? Yeah. That small drunken... He's drunken living? But he's very wise, my dear. Wise with what? You see how his army is strong. You see how he's a leader of army, my friend. Jambo, guys. Karibu kwa show, imekuwa muda, tujafanya hasoli yako ni gani. So hasoli yako ni gani, leo tunaifanya Doha. Tuko ndani ya Doha, so tukuna best loctician hapa Doha. So jama atajintroduce, atuambia anaitwa nani, anatoka hapi mtaani. Na hii shughuli yake amepiga for how long. And then atupati ujanja side hustle. Kuna watu wanaulizaga side hustle naweza piga ni gani hapa Doha. So si jama ajintroduce, na ko busy na customer wake. So hii ndio shughuli anapiga, hatuwezi simamisha. Karibu bro. Waza. Ni aje? Fiti sana. Naitwa nani brother? Mimi naitwa Legend. Watu wanitambua kama Legend. Aha. Lakini majina zangu ni Saimo. Unatoka wapi mtaani bro? Mimi nimetoka Kabete. Kabete ndani. Kabete place inajiita Kino. Mhm. Hiyo ndio mtaa yangu. Waze karibu kwa show. Wasi wamekucheki pale TikTok unaingia live kila siku kupiga shughuli zako. Na wasi wengi wamekuwa kuuliza kwanza unapatikana wapi? Mimi napatikana Altumama. Mhm. Hizi ndizo maeneo zenye mimi hufanyia mboka yangu. Mhm. Bana huko ndiko kila mtu anaweza nipata. So before tuanze kumarketi mboka yako, ulikuja lini Doha? Mimi nimekaa bana. Mimi ni veteran. Mhm. Wale watu wenye wamekaa miaka. Tuambie siri, miaka ni miaka ngapi? Miaka 8, sasa hii nenda ya 9. Mwaka wa 9 sasa hii. So hii job unapiga ndio ulianza nayo vile ulifika Doha ama ulikuja ukabadilisha marada imekuwaje? Hapo life imekuwa hard. Uh-huh. Imekuwa ngumu cause mimi nilikuja kama security. Uh-huh. 2016. Uh-huh. Nikapiga miaka mbwekse mbili yani. Uh-huh. Alafu nikarudi mtaani. Uh-huh. Nika change nikakuja tena nikapiga security 1 year. Uh-huh. Nikaingia safety. Mm-hmm. Nikapiga safety, nilikuwa nimesomea safety bado tu huku. Mm-hmm. Nikiwa kampuni ya kwanza. Mm-hmm. Nikapiga safety. Mm-hmm. Sasa ndio hizo ma World Cup zikakuja zikamaliza mboka. Mm-hmm. Sasa ndio nikaamua nipige dread. Mm-hmm. Na ya, ikajipa tu. So kutoka kwa hiyo kampuni ulikuwa unafanya, ukatoka kwa ulitokaje sasa kwa kampuni mpaka unafanya dread? Actually ndio nitoke security. Mm-hmm. Nikuwe safety. Mm-hmm. Nilichukuanga free visa. Mm-hmm. Nikaanza kujitafutia mboka peke yangu mimi mwenyewe. Mm-hmm. Na ikajipa tu, unapata nimepata ka contract kama ka 4 months. Mm-hmm. 6 months. Mm-hmm. Before World Cup sasa. Mm-hmm. Benye ilikuja si ndio mambo ikakatika. Sasa nilikuanga ina free visa. Mm-hmm. So baadaye ndio wakuja kuingilia hii kazi ya dread. Ulisomea ama ni kitu tu na kuganao kwa talent? Mimi sikusomea. Mm-hmm. Mimi hakuna mahali nilienda shule. Mm-hmm. Mimi nilikuwa na watch YouTube, nililearn through YouTube. Mm-hmm. Kumbe nika notice kumbe ilikuwa ikuje kuwa passion yangu. Mm-hmm. Eh. So umechapa for how long? Sasa hii niko na 1 year 7 month. Kama full time ama ulianza kama side hustle? Nilianza kama full time. By the way, nilianzanga ile design yenye unajitambuanga unaamua. Hii mboka juu watu wengi hiyo time wako wanapiga mboka ya dready. Mhm. Kuliko na watu kadhaa tu, watu watatu tu. Mhm. Nikasema juu huku wa Kenya ni wengi. Mhm. Wa Kenya tuko wengi design yenye hata kuna mtu mwenye hata anatengeneza na dread na hajulikani. Mhm. Sasa nikaamua mimi nianzie territory yangu. Mhm. Eh. Na watu wamekureceive aje? Ni umepata maybe clients wana complain yako zinabomoka haraka nini? One thing hiyo haijaikosa. Mm. Haijaikosa, hiyo haijaikosa. Lakini ni venye tu wewe uta understand client. Kama imebomoka maybe unajua unaweza tengeneza msee upate nywele yake inabomoka na 1 week ama ukue ujakaza uzi. Mm. Inabidi tu umemwambia urudi ufanye some corrections. Mm. Na utamlipisha. Ni ile tu narudi tu unamfanyia tu free. Mm-hmm. Juni correction tu. Mm-hmm.
Na nimechika wasi wengi wameka dread, is it allowed hoja kuna mtu wako mtaani, maybe anajiuliza ama bado akotuku anajiuliza, anakuwa allowed kufanya kazi na dread. Wenye ume approach ama wenye amekama hapa, wako allowed ama ni mtu analazimisha tu? Wengi wao, kampuni mingi sahii, sahii nikipiga, nikilinganisha kulingana na kitambo, venye sisi tuliingianga Doha, 8 years ago, hiyo time dread yiku inakubalika. Lakini saa hii, watu wamesoma si kama kitambo, Waarabu wamesoma, sisi wenyewe tulikuja tukiwa tumesoma, sasa tulikuwa tunajua dread it's normal. Saa hii ilibidi tu wamekubali, juu saa hii unaona watu wengi wamesoma, washa understand, dread ni kama tu natural hair yao tu venye wanaleanga manywele zao tu, hivyo tu. So, kampuni mingi saa hii hazikuwagi na noma. Na saa kama pali unapigia mboka yako, ni kwako kwa hao ama ni shop umefungua? Actually mahali mimi napigia mboka ni kwa hao. Ni kwa hao. Juu kufungua shop huku ni gharama. Na tena unapataga, yani ukiamua ni kufungua shop, kuna ma responsibilities mingi. Na hizo ndizo tunajaribu, tuna cancel. Ndio tuone chenye tunaweza ingiza kwa ka saving, familia. Na saka example unajua kuna kwa restricted madem ku maybe kujipata kwa hao na chali kama si wife yako, hiyo uogopagi kama inaweza leta ka challenge ama wewe kazi ni professional? Kwangu mimi ikikuja ni story ya kukua restricted, mimi siogopangi juu saa hii Doha mahali tuko saa hii, kitu yenye inaweza kufanya udipotiwe ama uambu usifanye ni drugs. Mostly drugs, hiyo tu kitu inahusika na drugs. Any drug, hiyo ndiyo tu yani inakuwa ngangori kwa street. Lakini kuja tindi story ya nywele, hii na ayo hakuna mtu mwenye anaweza kuambia ati usifanye. Jua, one thing ni service, ni service unapeana. So, hakuna mtu anaweza kuja. Si ati yao hawajuagi tunafanyaga, wanajuanga juu tunapostingi kwa social media na wako kwa social media na wanajioneanga kila kitu. Yeah, right. So, ni venye tu yani, ukipiga mboka yako, we bora tu usijiingize kwa hizi usherati za drugs, nini, juu. Taimenye utajiingiza tu hapo, hawezi survive. Hawezi survive kwa street. Utashikwa tu na utadipotiwa. Saa hiyo ndio inafanya tukue safe. Now, do you get clients from maybe different nationalities? Yeah, niko na wengi. Actually, nikipiga kwa percentage, unapata kama ni Kenyans, Kenyans unapata niko na 40%. Unapata hizi nationalities zingine, like sasa all include ni 60%. Yeah, unasema 60. Kama hizi nywele za watu weupe, Asians ama watu weupe, nywele zao huwa zinashika dread ama ni struggle pia? Hizo zinashikanga dread vizuri sana, lakini ni kazi mingi nayo, si unajua hiyo ni pay smart. Kazi mingi nayo inakuwaga na pesa poa. So unasema yani wazungu na manipulate yani bei? Sasa hao ikikuja ni nywele yao, lao lazima ucheze na wao juu ita take time. Si kama hii, kama hii, unaona? Ita take time sana sana kushika. Lakini sasa kama wewe unajua kupiga kitu inaitwa crochet, ni rahisi sana kuziunda, rahisi, rahisi sana. Na maybe kuna wale wasi wanajiuliza kama unafanyaga like home service, kama kuna mtu wako tu mahali, distance yako na yake ama job yake imruhusu akufikie, anaweza kuita uende ufanye hiyo job kwake? Mimi ninakubalingi home service, lakini sio mimi naendanga. Ujue kuna watu wengi sana wanatengenezanga dread huku Doha, na wengi wanaendanga mobile. Sasa mimi napigianga msee tu simu na muambia, oya bro, niko na client, so na nadai kutengenezwa dread, kwa hivyo unapata mademu wengi wenye wanafanya kazi ya hao, na hawape wangu hii off. Lakini yana amebonga na sonko yake, msee akuja akiwa anamtengenezea huko. Sasa unaona mimi akinifikia, mimi napatia one of the people, one of my partners, tuseme ni partner, wanatengenezanga dread. Anatengenezaga base flani na muambia niko na client, enda umtengeneze. Yeah, anakula hizo, tunasupportiana tu hivyo. Na sasa kama Kenyan community, do you think wa Kenya wanatusupport ama wanakusupport generally ama kuna vile challenges pia wa Kenya wa support yani Doha? Kulingana na support, ikikuja ni kwa life, ujue
hakuna kitu yenye utawahi fanya kwa maisha yako you expect to have the positive vibe kila time. Yeah. Usiwahi expect. Mm. Kuna mtu atakuja hapa ni mtengeneza dread tucheke na yeye. Mm. Alafu behind my back unapatana na anapeana stories zake zingine zenye hata haziko unacheki. Mm. So wengine wana support, wengine bado ni wenye tu bado wanakula watu, unaona? Mm. Mm. So ni normal na hiyo ndio unafaa ku understand kama mimi personally venye nime nafanya dread. Mm. Mi understand. Najuu, mimi si mgeni kwa street. Mm-hmm. So mi yangu ni kupass by tu. Mtu akibonga mi na muangalia tu juu. Mi at the end of the day, mi ndio najua chenye nina make. Mm-hmm. Na sasa kama hii yako, kuna wale jamaa wametoka mtaani, wanajua kutengeneza nails, mtu anajua kunyoa. Na so, so many other services. Kuna mtu anataka kupiga side hustle off yake ni Friday ama siku fulani ya wiki. So unaweza advise mzee apige hii kama side hustle? Yeah, exactly. Mimi naweza ambia mse juu huku mostly sisi Africans, sio tu wa Kenya peke yake, si East Africa peke yake, hadi West Africa. Ujue hizi social media venye zilikam kama TikTok, juu mimi personally mimi nimegrow na TikTok. Mimi TikTok yangu inakuanga tu ya biashara. Yeah. Mimi nimegrow na TikTok kutoka day one. Mimi sikuwa post anything TikTok. Nilikuanga ule MC silent. Lakini kutoka nianze dready ndio nikaanzanga kupost TikTok. So if kama mtu anajua ako na mboka yake na ako fit kufanya kitu yoyote. Anything. Na ikue ni kitu husikani na dawa ama anything. Nakwambia TikTok ndio place poa nje unaweza piga advertisement yako fit. Na trust me, people will always come through. So by the way, kuna watu wanataka pia kusongwa na mimi nataka kujua kama unafanya kusonga watu. Do you do that? Mimi huwa sisongi. Mimi nafanyaga hivi. Wale madem wote wenye wao usonga wanakuanga mabishte zangu. Niko na madem kama five of them. Mtaja wawili. Kuna Angel. Maketi wawili hapa. Kuna Angel, kuna Sue, kuna Akasaya, kuna Kajeni. Kuna Rin. Huyo siwezi msahau. Huyo unajua ni mama yao. Huyo hatuwezi msahau. Kuna Rin, kuna Feeling Salon. Yani ni wengi, ni wengi. Sasa mimi nafanyaga hivi kama hao wenye nimetaja. Ukiona juu mimi upata msee ananiambia, manze mimi nimekuwa nikisongwa lakini si unitafutie msee mwenye atanisonga ni change mkono. Sasa mimi napeanaga client. Kama huyu nilimpea leo, kesho napea huyu mwingine. Hivyo sasa. Sichaguangi lakini nawapeanga na line. Client hata akienda huko ndiye anasema mimi nilipewa namba na legend. Now, kitu kingine, maybe umeona hizi challenges kwa hapa Doha. Kuna jamaa alisema, niliona kwa social media akasema, hapa Doha soko ni chafu. Wajua umeencounter client wengi sana especially wa Kenya. Umeencounter story mtu anasema ati hapa Doha umesikia kuna virusi, from your perspective yenye umesikia? Virusi... HIV, ukimwi. Mimi personally, mi sijaipatana na mtu wako na virusi. Iyo sita kuficha. Mi nasikianga ziko, unaona? But mimi sijaipatana na mtu wako nazo, unaona? Achana na hizi ugonjwa zingine. Ziko. Hizi zingine ziko. Hizi ma... gonoria hizo ziko, hizo ziko, hizo ziko. Lakini mimi mi personally sijawahi sikia. Na unaweza advise aje mavijana hapa nje na madim? Mimi naweza ambia wase tu watumie tu mipira mse. Kama juu hiyo kukulana nayo ni normal. My guy, hiyo nayo ni normal, itawaiisha. Kukulana nayo watu wataishi kukulana. Kukuliwa watu wataishi kukuliwa, lakini bado watu watumie protection. Hiyo ndio the best thing. Juu watu wataishi kusimp. Unaona? Unapata mtu anakuaga ameogojea mtu wa simp aingie box. Sasa unapata hiyo ni normal. Ikuja ni historia. Couples things ni lazima. Ni lazima, my guy. So watu watumie tu protection. Hebu turudi hapo kwa couple. So unajiona client wako wengi, let's say 70-80% ni madem. Na umesema umetaja couple.
wewe kwa relationship yako na handleaje na madem the same time of course kuna dem tu atakukatia hapa. Eh hey, ikikuja ni story ya client. Mhm. Juu mimi nimeishi. Mimi ni kwa hii street before mimi ni kuwe mse wa dreadi. Mhm. Mimi nimeishi kuona wase wengine wanatengeneza dreadi. Eh? Mm-hmm. So ilikuanga wale wase wenye wanatengeneza dreadi unapata mse. Mhm. Anatengeneza dreadi mm-hmm. lakini dema kikuja. Mhm. Yaani akona tamaa ya huu dem design hata mlipisha. Yeah. Unaona? Mm-hmm. Sasa mimi sitambuagi hiyo. Eh? Mhm. Mimi pesa ndio inakuanga first pesa priority. Kwanza. Eh. Eh, juu hii mboka kitu yenye unafaa kuwa nayo ni discipline. Mm. Discipline, sana mm. sana. Mm-hmm. Watu ni warembo, utapatana na watu warembo. Mi napatanaga na watu mali safi safi hapa. Mm-hmm. Lakini, sikuwagi na tamaa. Juu, kwa street nimekuwa huku kwa street, hakuna kitu sijafanya kwa hii street. Mm-hmm. Sa hii ni venye tu yani, ni kujiangalilia tu street. Yeah. Eh, hakuna kitu sijadu, hiyo nayo siwezi kuficha ati nikuambie mm-hmm. oo. Mimi nilianza kutengeneza dread nikiwa tu msemu cool. Mm-hmm. Watu wa kitambo wananijua. Mm-hmm. So maybe kuna zile swali wase wanaweza dhania maybe tutauliza but mtu anaweza kujua uliacha security sasa hiyo unapiga dread. Dread inalipa bills bro hapa Doha ambako unajilipia hao. Eh yeah, inalipa bill. Inalipa bill vizuri sana. Mm-hmm. Ukikuwa mse discipline mm-hmm. wase wakipenda kazi yako ukipiga mboko yako smart. Mm-hmm. Nakwambia inalipa bill. Inalipa bill, inafanya usaidia familia yako mtaani juu family first. Mm-hmm. Ikikuja ni story ya familia, family first. Mm-hmm. Inalipanga tu bill. Inalipa bills. Mm, tunangangana tu. Mm-hmm. Yeah. So example now, mi curiosity tu, kama huu client uko naye hapa ni mtu amepiga panka, amenyoa side, and then kuna juu. Then kuna client pia, ajanyoa kichwa yote mzima. Price ni same? Sasa kuna lingana na venye msee amekaa kama hajafanyiwa retouch. Mm-hmm. Unaona? Ikikuja ni story ya kunyoa mimi silipishangi msee. Unaona? Juu naangalia life standard yenye tuko saa hii. Mm-hmm. Saa hii tuko in a very hard life. Mm-hmm. Very hard. But retouch yangu mimi the cheapest. Mm-hmm. Cheapest ni soo moja. The cheapest. Hiyo ni yenye msee mwenye anafanyaga retouch kila time. Unaona? Yani after 1 week, after 1 month, after 1 month, mm-hmm. retouch ni so moja. But ukipata timu semeka miezi tatu, mm-hmm. miezi nne, kama hajafanya retouch, mm-hmm. growth imegrow, mm-hmm. na nataka crochet, hiyo ni different price. Mm-hmm. Yeah, hiyo nayo sita kuficha. Sita kujifanya ati napenda pesa. Mm-hmm. Takuambia tu wewe ukijipanga tu. Na mimi mboka yenye nakupigia hapo. Mm-hmm. Nakupigia mboka moja smart. Mm-hmm. Yeah. Sawa brother, umesikia warembo, wale mwenda kufanya dready ni so retouch si ndio? Yeah, na so equivalent to how much Kenyan money by the way. Yeah, unajua watu wengi ukiwaambia in Kenyan money lakini sahi watu wenye wanapiganga hesabu na ndo ya mtaa. Mm. Sahi watu unapata mse unamwambia ni retouch ni so moja. Mm. Anapiga hesabu na ndo ya mtaa maybe useme money newcomers. Watu wa kitambo wapigagi hesabu. Mm. Watu wa kitambo wanajuanga ni spending. Kwa the sake ya wale watu wako mtaani, wajua wanashindu hiyo soro rather ni kasoka mtaa. Ebu uambie, juu mtaani wajua kufanyo retouch ni so tano, so sita, so saba. Hiyo ni kama 5 real hawa ni pisa gafi. Hata ni 20 real. Ni 20 real. Mm. Huku so moja ni, mii ni mtu wakinilipa na M-Pesa. Mimi naangalianga rate. Mm-hmm. So unapata ni kama 3,560. Lazima hiyo 60 ikue. Unaona? Lazima ikue. Lazima tu aeke tu na rate. Juu akikupatia sio ndio kwa M-Pesa utaeka na hiyo rate. Nitaka tu na msia lazima anieke kama ni 3500 juu hiyo si ndio so kama saa hii si ndio so. 0.60. Hiyo lazima. Lazima. So tuna so moja ni 3560. Mhm. Tunachezanga tu na rate. Juu sitakai kumnyanyasa ati nimwambie nieke na 36. Unaangalia rate anakuwa kwenye zata. Namwambia ingia fungua Google. Mm. Angalia tu niwekee na hiyo rate yenye utaona hapo. Mm. Na hii kazi juu umejiandika na watu kila mtu ako na day off yake. Wewe unakoga na ka day off bro? Ni ngumu. Juu watu ni wengi hawaishi lakini kwa mwezi kwa mwezi mara mbili ama moja. Hii si ukilando unajua. Yaani umemwambia wasikuje. Nazimanga simu. Oh. Nazimanga simu.
juu hawaishi. Hawa tu hawaishi. Si umekuwa hapa. Wewe umeona aje? Wako. Eh, hawaishangi. Mhm. Sasa hii sijui ni saa ngapi na bado kuna wenye watakuja, kuna kulala. Mhm. Eh? Na by the way umejita legend. Jina legend ilitokea wapi? Na unaitwa Simon. Legend. By the way mimi nilikuanga photographer. Mhm. Huko Doha kwa hii street nilikuanga photographer. Unajaribu? Eh, mimi nimepiga mboka mingi. Mhm. Nimepiga mboka mingi before nifike hapa. Mhm. Nimepiga mboka. Hakuna kitu sijajaribu. Mhm. Nimejaribu kuuza viatu, kuuza hizi nini? Hizi vests za Lakers. Za kupiga polisi. Bana. za kupiga majezi za Kenya. Yaani nimeuza nywele hizi braids, ni braids, braids. Mm. Yaani hakuna mboka sijaifanya. Mm. Sasa nikaingia photography juu ni kitu nimesomea. Mm. Ni kitu yani napenda, unaona? Mm. Juu nilisomea photography and videography. Huko tu Doha ndio ujue ni napenda. Shule gani hiyo? Icon. Icon mfamu lipe tu advertise hapa. Nilisomeanga Icon kitambo. Mm. Alafu sasa safety si unajua nilisomea this. Mhm. Sasa nilifanyaga photography. Bosch. Na Bosch. Sasa photography nilikuanga napiganga photography nikaambianga jamaa fulani hapo. Mm. Tukiwa tu place tumekaa chini jamaa alikuwa anajua kutengeneza logo. Hiyo time sikuwa najua. Mm. Hata sikuwa na lapi. Mhm. Nilikuja hata kununua lapi juu hata nikipiga watu picha nilikuwa na watumia tu hivyo. Mm. Sikuaga na lapi ati naweza edit. Mm. Sasa jina nilikuja kutafuta. Tukakaa na mse fulani hapo alienaga Canada. Nikamuulizanga, hebu niambie jina gani ninaweza weka kwa logo yangu. Mm. Nikafikiria tu hivyo, nikafikiria tu jina legend. Mm. Na nikaweka hiyo logo ya legend. Na ni hivyo kwa kuwa legend. Na hivyo tu ndio nikaanza kujiita legend shoot. Achana na saa hii najiita legend dreads. Uh-huh. Nilikuanga na jitanga legend shoots. Mm-hmm. Sasa nilikuanga na hiyo mboka ilikuanga poa. Ya photoshoot. Ilikuwa inalipa. Ilikuwa fiti, ilikuanga inalipa juu siku wanapiga mboka nyingine. Mm-hmm. Ilikuwa inalipa. Bora tu ukue msee discipline. Mm-hmm. Usipende hizi vitu bana. Ukue tu msee discipline. Uh-huh. Usikule stock. Usikule stock. upende tu pesa. Penda pesa hiyo tu. Na wewe utaona venye pesa itakuchange. Alafu saju, since unajitambua you are the best loctician hapa Doha, nani anakulokia zako? Mimi. Mm. Mimi nimekaa hivi lakini kuna kadem fulani na kuanga nikika train hapa. Mhm. Juu unajua hatutakaa huku sana. Mhm. Kuna time tutafika mahali tuendelee. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Sasa na mtraining tu. Na jamaa fulani bado hapo na mtraining tu. Mm-hmm. Tu hatutakaa. Yeah, true. Unaona? Mimi hii ni time yangu. Mm-hmm. Kuna msemo mwingine atakuja bado. Mm-hmm. Juu watu wataishi kukuja Doha. Mm-hmm. Watu wataishi kukuja. Mm-hmm. Kuna msemo atakuja tena after mimi. Sasa mm-hmm. Huyo jamaa kama atafungua base yake, unaona pia yeye atakula pesa yake. Yeah, true. So au wanya na training ndio wananitengenezanga trade. Mm-hmm. So since umetaja una train wasi, so kuna mwenye maybe ako mahali anataka kutrainiwa. How much do you charge and when are the classes? Sijafungua officially. Mm-hmm. Like niseme nimefungua officially. Mm-hmm. Ni mse tu ali request niko na passion. Mm-hmm. Unaona? Nikapata ako na passion ya kupenda kutengeneza wase. Na mimi nikamwambia wewe juu sasa hii bado hata sijajua nitalipisha aje. Wewe kujeni. Mm-hmm. Nikiwe ninawafunza tu polepole tu. Mm-hmm. Sasa nawafunzaga tu ile tu mdogo tu ile basic tu juu. Mm-hmm. Unajua mingi ni yenye msia anajifunza. Yeah. Juu YouTube huko mimi sitakuwa na yeye akisoma YouTube. Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. The same thing I did. Juu pia mimi nilitoa idea YouTube. Mm-hmm. Na bado natoanga hadi YouTube hadi saa hii. Mm-hmm. Watu wote, mtu yote yenye ni loctician. Mm-hmm. Lazima akae chini ya learn kila siku styles na change. Yes, ndio. Una learn from loctician wengine. Mm-hmm. Ni kama venye tu unapataga tao. Mm. Juu sasa sisi unaona ni watu wa Kanairo. Mm. Unapataga hapa kuna salon fulani. Mm. So unapata msemenya kwa hii salon ame learn style kutoka kwa ile salon. Sasa hivyo ndivyo tunafanyaga. So mimi nafunzaga tu basic. Unaweza advice nini wa the fellow loctician hapa Doha na wale wasio kumtani?
kifungaisho. Sikai sana ukalishe customer. Locticians. Ikikuja ni story ya loctician. Watu wapendane. Eh? Wa Kenya wenye wanataka kutengenezwa dread ni wengi wa watu like watu wenye wanataka kutengenezwa dread ni wengi sana. Hatuwezi wamaliza. Juu mimi personally kuna watu hawajui legend ni nani. Na wako na dread. Yeah. Hawajui. Na wanaundwa. Na wanaundaga dread na hawajui legend ni nani. Na mimi kuna watu wenye ninaundaga dread hawajui maybe mtu mwingine ni nani. Unaona? So ni watu wapendane. Si tuko hapa tu kupita tu. Unaona? Tuko tu hapa kupita. Kuna watu watakuja tu next. So sasa tutengeneze watu wenye watakuja next, tuwatengeneze tu ka flow ka smart. Unaona? Pia wao wakikuja si tukiretire, wakuja wapate tuliwatengenezea tu ka njia kamoja tu ka one love. Hiyo tu. So before tufunge show by the way, tusifungie client nje, mimi nataka kusalimia watu mtaani. Maybe swali tu moja bro kwa sijui kama unaweza angalia kama wewe, acha tukusimamishe kidogo dakika tu moja. Unaweza salimia watu, sijui kama anaonekana ako sawa. Bro unaitwa nani? Mimi naitwa Devi. Nimetoka Kikuyu, Kabete. Na umetengenezwa na legend for how long? Mimi sasa inaelekea miezi kama 5. Nimefanya naye kazi. Naona ni jamaa ko fiti, kazi yake ni safi. Na mtrustia kichwa yangu, juu kazi yake ni safi. Sawa, so utasalimia watu pale mtaani, maybe bishte yako, fellow Kenyans wenye wako Doha, and then tufunge hii show, si ndio? Sasa acha nianze na mtaani, salimia maadhi, kuna masista wangu, nisalimia wife, na mahasura tulikuwa tunachapa job na wao, Super Metro, mimi nimefanya Super Metro 2 years, nimefanya na bike, hapo stage ya inajita Ruthi Gate. Wote wagoteke sana. Sasa watu waridhugithi, eh? Watu waridhugithi wote wananitabua punisher. Sasa shukrani bro. Legend, salimia watu mtaani bro. Mi familia yangu niko tu sawa na wagotea wote. Wasi wenye wako Doha pia. Big up wenye watani notice. Tuendelee na mboka na wenye wananijua. Mimi najulikana. Salimia client wako favorite bro. Client wangu favorite. Yule tu lazima tu anakutambua, lazima akuje hata kama akuje kutengenezwa. Imagine wote ni favorite. Sawa, favorite clients wanzi. Wote ni favorite. Kwa subscribe. Si ndio, make sure umesubscribe hapa hivi kwa huyu mse. Ni morio wangu namtambua sana. Na mienda kutengenezwa very soon. Sana. So justice hapo, tumfanyia justice to one time. Big up. Shukran. So kuna wengine hapa wamekaa chini. Nataka tu